Si, idadi ya mwaka huu ya vifo ni ya juu ikilinganishwa na vifo 72 vilivyo nakiliwa ndani ya juma la kwanza mwaka 2023. Kati ya idadi ya waliofariki mwaka huu, abiria wanaotembea kwa miguu ndio wengi wakiwa 31, wakifuatwa na waendeshaji wa pikipiki 23, huku madereva 7 wa magari wakifariki. Na kwingine kwa nikuwa wabunge, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 6 za kustawisha maeneo bunge nchini NGCDF. Hii inafuatia shinikizo kutoka kwa wabunge wa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio kutishia kumtimua afisini waziri wa hazina kuu Njuguna Ndung'u wa kuchelewesha kutoa pesa hizo. Kila eneo bunge limepokea mgao wa shilingi milioni 20, ikiwa ni kiwango cha kwanza cha fedha zilizotolewa na serikali kufadhili maeneo bunge katika kipindi cha bajeti cha mwaka 2023 na mwaka 2024. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa mahakama ya kimataifa ya haki ICJ itaanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini ikishutumu Israel kwa mauaji ya halaiki katika vita vya Gaza na wakitaka kusitisha mara moja kampeni yake ya kijeshi. Katika wasilisho lenye kurasa 84, mbali na mambo mengine, Afrika Kusini inasema kuwa kwa kuwaua wa Palestina katika ukanda wa Gaza, Israel imewasababisha madhara makubwa ya kiakili na kimwili na kufanya hali ya maisha kuwa ngumu katika kiwango kinachosababisha kuwa sawa na mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 4 zimetoweka baada ya saa 4. Utaweza kupokea habari zaidi timu hapo saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.